Yesu tunakushukuru. Asante Mungu, wewe umekuwa mwema. Asante Mungu, wewe uliyekuwa bora. Asante Mungu unayetuokoa kila siku. Asante Mungu, wewe ndio umekuwa mfalme wetu. Asante Yesu kwa wewe kuwa msaada wetu. Asante Yesu kwa wewe kuwa mkimbilio letu. Asante Yesu kwa kutubadilishia maisha. Asante Yesu kwa kutupa kibali. Asante Yesu kwa kukubali maombi yetu. Asante Yesu kwa kukubali siku zetu. Asante Yesu kwa kupokea sifa zetu. Asante Yesu kwa kupokea maombi yetu. Asante Mungu kwa madhabahu yako. Baba tunakushukuru kwa yale uliyotuandalia mwaka huu. Baba tunakushukuru kwa amani uliyotupa mwaka huu. Baba tunakushukuru kwa heshima uliyotupa mwaka huu. Baba tunakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yetu. Baba tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Baba tunakushukuru wewe tupendaye. Mungu umetufundisha, umetupa raha mioyoni mwetu, umetupa amani mioyoni mwetu, umetupa upendo moyoni mwetu. Baba tunakufurahia, tunaifurahia kazi yako, tunafurahia maneno yako, tunafurahia wokovu wako, tunafurahia wokovu. Baba asante kwa sababu wengine wanaitafuta furaha ya wokovu, lakini sisi Bwana Yesu umetujalia furaha ya wokovu. Ona Bwana, mioyo yetu inashukuru. Ona Bwana, mioyo yetu inakusifu. Ona Bwana, mioyo yetu inakushangilia. Ona Bwana, wewe umekuwa mwema. Tunathamini matendo yako makuu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu. Tunakushukuru Mungu wetu, wewe utuokoaye. Tunakushukuru Mungu wetu, wewe uliye mtetezi wetu. Mtetezi wetu yu hai. Yesu, wewe uko hai, uko hai ili kututhibitisha imani yetu. Uko hai ili kuthibitisha wokovu wetu. Uko hai ili kuithibitisha kazi yako. Yesu, wewe mtetezi wetu, unaishi ili kuhakikisha tuko salama. Wewe unaishi ili kuhakikisha tunakuwa salama. Wewe umeketisha juu, na sisi Bwana umetuketisha pale ulipoketi wewe, katika jina la Yesu. Pale ambapo malaika hawajaketi, pale malaika ambapo hawajastahili kuwa hapo, lakini sisi kwa mauti ya msalaba, kwa gharama ya msalaba, umetustahilisha kuketi pale ulipoketi. Asante kwa wema wako. Asante, ni mengi unayotenda, ni mengi Baba. Tunakushukuru kwa furaha ya wokovu. Baba tunakushukuru kwa furaha hii uliyoweka nafsini mwetu. Wengine wanaitafuta furaha ya wokovu Baba, lakini sisi umetupa kupitia neno lako. Sisi umetupa kupitia mafundisho. Sisi umetupa sisi umetupa amani. Sisi umetupa upendo, umetupa furaha, umetupa upendo, umetupa raha kwenye nafsi zetu. Mungu tunakushukuru. Leo hii mioyo yetu imejaa furaha mbele zako. Mioyo yetu imejaa shukrani. Ni nani anayestahili haya? Ni wewe Bwana. Ni nani aliyeyatenda haya? Ni wewe Bwana. Baba tunakushukuru kwa madhabahu yako inayobariki maisha yetu. Asante kwa kuwa tangu tumeanza mpaka leo hii tumeona Mungu ukisema na sisi. Tumeona Mungu ukiponya mioyo yetu, ukiponya maisha yetu, ukiponya uchumi wetu, ukiponya pale ambapo tulipokuwa tumekwama. Baba asante kwa sababu umetutoa kwenye vifungo mbalimbali. Mungu kupitia maombi haya umetusaidia, kupitia maombi haya umetusaidia, kupitia madhabahu yako umetusaidia. Ragabagadaba, rebagadabagada, hikatazadaba, lebaratazadaba, lebaradamazenene, letezete parada, leberenia, latazanania, jatataradabaged, lebaradagadababa. Mtetezi wetu uko hai. Mtetezi wetu Yesu, wewe uko hai. Wewe unatutetea usiku na mchana. Wewe unatutetea kila wakati. Wewe unatutetea Baba. Asante kwa sababu hata tulipoingia kwenye mitego haukutuacha tuangamie, haukutuacha tufie huko. Hata tulipofungwa na dhambi Baba umetuokoa. Wazazi wetu yale walioshindwa kutupa, wewe Bwana umetupa. Yale ambayo kazi zetu
hazikutupa. Wewe Bwana umetupa sisi. Leo hii tumekuja mbele zako sawa sawa na neno lako. Neno lako nasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Baba, tunakushukuru kwa sababu kwa furaha hii tuliyojifurahisha mbele zako tumepokea haja zetu. Asante kwa kupokea sifa za mioyo yetu. Asante kwa kupokea sifa za mioyo yetu. Hatujamwimbia mtu, tumekuimbia wewe. Hatujamsifu mtu, tumekusifu wewe. Hatujasifu chama chochote Baba, tumekusifu wewe. Hatujasifu dini, tumekusifu wewe. Uliyekufa msalabani, wewe ambaye ulilipa gharama ili sisi tuipate furaha hii. Wewe ambaye umelipa gharama ili sisi tuwe na amani hii. Tunakusifu wewe ambaye ulilipa gharama na umelipa gharama na tumefanania gharama uliolipa. Ona sasa Bwana Yesu, magumu yameondoka kwenye maisha yetu. Asante Bwana Yesu, umeondoa vikwazo. Asante Bwana Yesu, umetubadilishia maisha. Asante Bwana Yesu, umetuokoa na dhambi. Asante Bwana radabagadabarada letazata parata leteteteteterede leteteteteretete leberedebedegedede retezedeberedegede labaradabagada sataradababa ketazaradabada labaradabagada labaradabagade letezeteredema satane lebaradabagade legeredegada Baba, katika jina la Yesu, sanduku lako huwa linakaa palipo na sifa. Neno lako nasema wewe unaketi katikati ya sifa. Baba, kwa kuwa umeketi katikati yetu, tunanyenyekea mbele zako kukushukuru. Tunanyenyekea mbele zako kukushukuru. Tunanyenyekea mbele zako tukisema asante Mungu kwa kutupa, tukisema asante Mungu kwa kutupa madhabahu, tukisema asante Mungu kwa kutupa heshima, tukisema asante Mungu kwa kutupa sauti katika mji, tukisema asante Mungu kwa kutupa kibali, tukisema asante Mungu kwa kutufungulia milango kwa ufunguo wa kibali. Baba, asante kwa kila funguo uliotupa za ufalme wako. Asante Bwana kwa kila funguo ulioweka kwenye mikono yetu, ulioweka kwenye roho zetu. Asante Bwana, ni wewe Mungu ndiye ututetea, ni wewe Mungu ndiye ambaye umetuandalia mema 2026. Ni wewe Mungu ndiye ambaye unastahili kupokea shukrani zetu. Ni wewe Mungu ndiye unayestahili, kwa sababu wewe Bwana ndiye ambaye umetufundisha tangu mwaka umeanza. Tumekuomba wewe tangu mwaka umeanza. Baba, leo hii pokea heshima, leo hii pokea shukrani, leo hii pokea sifa za mioyo yetu Baba, kwa jina la Yesu. Unapoketi katikati ya sifa Baba, unaketi kwenye biashara zetu, unaketi kwenye ndoa zetu. Asante Yesu kwa kutukubali. Asante Yesu kwa kupokea maombi yetu. Asante Yesu kwa kukaa katikati yetu. Asante Yesu kwa uwepo wako. Wengine walishindwa kutunza uwepo wako, lakini sisi Bwana kwa Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu unayetusaidia kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu unayetupa ufunuo na ujasiri wa kudumu kwenye uwepo huu. Roho Mtakatifu, wewe unaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu, wewe ndio ambaye unatufundisha yale yanastahili kusikika mbele za Mungu. Leo hii Mungu amesikia shukrani. Leo hii Mungu amepokea sifa. Tumekusifu wewe Bwana, tumekusifu wewe Bwana. Hatujasifu fedha zetu, hatujasifu maisha yetu, hatujasifu ujuzi wetu, hatujasifu elimu zetu, hatujasifu ubora wetu, bali yote tukitambua tulionayo na yale tunayoamini yanatoka kwako. Asante Bwana kwa kila ndoa inayotokea mwaka huu. Asante Bwana kwa kila tumbo litakalozaa mtoto mwaka huu. Asante Bwana kwa kila cheo kinachotokea ndani yetu. Asante Bwana kwa mbegu ya ukuu inakwenda kuzaa. Asante Bwana kwa kila kumiliki. Asante Bwana kwa heshima ndani ya mji. Asante Bwana kwa biashara zinazokwenda kuzaliwa. Asante Bwana kwa ongezeko. Asante Bwana kwa burudiko. Asante Bwana, umeitimiza ahadi yako. Umesema Bwana utatupa raha nafsini mwetu. Tumeipokea hiyo raha, hiyo raha iko ndani yetu. Asante Bwana kwa
sababu raha yetu haiamuriwi na yale yanayoendelea. Raha yetu haitokani na fedha, raha yetu haitokani na kujulikana, raha yetu inatoka kwako wewe. Bwana umesema tukijifunza kwako unatupa raha kwenye nafsi zetu. Baba, nafsi zetu zina raha, nafsi zetu zina raha. Radabadadadadesh. Hey Yerina, hey Yerina, hey Yerina, hey Yerina, Lerenama, Liradia, Radababa, Liradeba, Irada, Libradeba, Zatatatata, Etezete Patatara, Leteteretete, Sheteteteretete, Lebaradagada. Baba, utukufu huu haugawani na yeyote, utukufu huu haugawani na yeyote, sifa hizi haugawani na yeyote. Baba, vyote ni vya kwako. You deserve all the glory, you deserve all the honor. We adore you, we appreciate you. Haribakatazadado, tunakushukuru sana Mungu wetu, wewe uliyetujua tangu asili, ukatuchagua, ukatuweka ili tufananishwe na yule ambaye umemweka kuwa mzaliwa wa kwanza, ambaye ni Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutuamini, asante Bwana kwa kutuamini na kutupa uwepo wako namna hii. Asante Bwana kwa kutuamini na kukaa katikati yetu namna hii. Asante Bwana kwa kutuamini Baba. Wewe tunajua ukikaa katikati ya watu Baba, maongezeko yanatokea. Tunajua ukikaa katikati ya watu heshima inatokea Baba. Tunajua ukikaa katikati ya watu huwa wanabadilika sura zao, huwa wanabadilika maisha yao. Asante Bwana kwa kuwa upo katikati yetu. Asante kwa kila badiliko la maisha yetu. Asante kwa kila badiliko la familia zetu. Asante kwa kila badiliko kwenye uchumi wetu. Asante kwa kila badiliko la kila mmoja wetu. Asante kwa kila badiliko la fahamu zetu. Asante kwa kila badiliko radabadadabaradede redebedegedabadabada ramadegedogozogorabada rataparadabarada lebereteteteradia radabagadagadiade yetetetetea hitazadi letizareda. Baba, wewe Bwana ukikaa katikati ya watu, uwepo wako retozate leberetezate radebaradaba radebadozade libretozedea labaradabaradaba leteteo radabagade retozanabari lebaratozane lebretodare zeteterida zadadabanaba landabanemanodia leketeteredebagada labaradabaradare zeteredededede arodemazadede rotozenemanede rotozenemanede etezeteteri ratizatitari ratozatitari radabagadamanide letozonamare lebrenemagada labarademane letezenebedede ejateta labaradabagada laneda letozanamarad labaradabagada letozononeda lapademane radenaso lebaradabagada lakatatorade lebaradabagada jatataradaba labaradataradaba radabadabarade leteteremada itazata parada letozato ikada letezenemenda letozonamare labaradabadido kotozoto mokoto sheketo paradebo leberedabadaba lanadiri lenemanono soto itazenema letezenere dimani mani letozoni mani lataparado labaradabagad jatatarada letoradabad katozotora labaradador lebaradabad letoradabad lebratoto lebaradabagato ranemanonodo letozoto letozete itazarai letozalai jatara labaradaba ketozano lebrende radabadagadagadagadagade jatatanadamatata sheteteteretepetete itesetereteboto retoseteberedede itaseteberedeba letezoteberedeba letozotobaradaba labaradabadede ratozedebadede lemededebagadede rotozodeba lanemanenekido itazenimara itatarari leberedeba ledebaradaba linada radabagadadaradaba latozototorede
Itazade, Lebaradegade, Jateperedeva, Labarada Bagada, Lebaradebogodo, Litazodo Magino, Litazete Perete, Leberete Sotema, Radabada Bagadabadon, Litazodo Baradebado, Leberede Motodon, Jatatarede, Lebaradegad, Labakata Radaba, Rabakato Taraba, Labakara Dabagat, Jataradabari, Lamanado, Lesosita, Itaradina, Rico Sonina, Rato Sonina, Ranamagada, Jatatoreda, Labaradada, Radabagadino, Lebanamados, Itaranama, Zenimara, Lito Sonima, Rakasanera, Ishatanina, Labaradaba, Katayana, Katayana Bagada, Lagada Bagada, Lebaranamada, Labadabadabado, Itazatamada, Labaradadara, Lebaradadara, Labaradabad, Lebaradabad, Labaradabad, Itazaradaba, Labaradabada, Shatatana, Labaradabad, Radokododo, Itazanabad, Labaradabad, Katazareba, Labadabagede, Latazadaba, Itazadid, Letazediman, Letino, Letino, Letemai, Ratemai, Lemino, Latazaria, Leparadeba, Zitepina, Itaparida, Radamagaria, Shatada, Palato, Ramadaba, Ketizada, Litata, Shatai, Jedeverina, Lavaredi, Tete, Letete, Radede, Lavaradaba, Paradaba, Rekosono, Shetata, Manoto, Leparato, Leparadaba, Ratabanada, Laparadaba, Ratazadaba, Leparadaba, Lekazadaba, Leparadaba, Letazadaba, Letazade, Ratatana, Inadaba, Rapakataba, Rapakati, Zepeli, Laparadaba, Lita, Litana, Radaba, Zadaba, Ratosete Beretosede, Lebretesede Beredima, Labradima Zodeberina, Labrada Maradeodo, Latana Bagada, Labana de Sogedamada, Labana Sogede Marina, Lebreto Radama, Cato Tarinida, Zelite Peredemada, Ida Zagabarada, Labarada Catato, Rapacasa, Jatarade Marina, Lebarada Marada, Hitozadira, Labarada Bagada, Labarada Bagada, Tatori, Ratori, Eratosone, Remadari, Jadarade, Iteredema, Catozanaba, Paradade, Lebaranama, Zabaradaba, Shatari, Radaba, Taridida, Lebaradagata, Shataparada, Itaradaba, Lebaranama, Shataradaba, Lepeteketa, Rabakatata, Rabakatata, Itazari, Lepezedebede, Lontezete, Retozete, Retozondo Parade, La Paramatos, Ranimatata, Retozondo, Shatarada Bari, Letozondo Parada, Lebaratozono, Letete, Redebekete, Zeteterenema, Itamparadabari, Rondudi, Liana Maganaga Zagadabari, Letozondo Torredimari, Moradamazona Baradaba, Ratazana Baradaba, Ratozoto Radabaradaba, Ratozone Maradabarida, Labarana Maradina Gada, Radabagata Radebal, Rotozoko Jana Magadi, Ratozoto Radaba, Lebreto Radaba, Itaradeba Zodari, Lebarada Gozoto, Jata Paradiradia, Radabagata Radaba, Lebarada Baradagada, Labarada Magadida, Retozodo Baradaba, Lebrada Baradagadi, Itazodino, Labarada Radaba, Zanerico Tatari, Labarada Mocotoseria, Radabagatanari, Itazodima, Retozedima, Jateterida, Lateretozani, Paradazodida, Latezodorani, Jateredemada, Latazodakata, Repacata Taranema,
Rakazandari, La Parada Barada, La Cabarodiba Ascadama, Rapalateca Nokema, Repeleconia Naduda, Ebrada Baria Zoloke, Ibana Conibo, Masuketini, Agromolona, Mezagadamane, Ebragadinamo, Marune Magadama, Ebredi Melino Oli, Barasudina Adena, Antalakata, Baragadama, Ekabalata, Barasokota, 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 Mekoturia Teneta, Marine Melado Molo, Parada, Baregede Melina, Aparacatana Malogonia, Perekedoma, Yasokote Miga, Abrana Mote, Yusegenemo, Yokabarata, Barakotole, Yusekenigama, Akadama, Yakadama, Mezokotama, Yatimelena, Yatimelena, Aparato Zekete, Porabanato Zekete, Elabazagadabalata, Ebarakazagadabalata, Epenekota, Ropalina Maduze, Rapanakato, Repeliganamaze, Utaramalia, Rapalagadomolo, Barazokedi, Akadonia, Akadonia, Bratonomoka, Marodibare, Rapananose, Atalamata, Makadamane, Ilamazagadaba, Inazakate, Okumazuse, Yumelomanebi, A Gloria Mazagia Tolate, Brote Meledonia, Atonomokama, Krete Melegona, Freketorobana, Freketorobana, Makadamala, Oparatama, Yomelonema, Ilabia Zoloke, Oparata Namata, Ebeninano Narane, Elapaso Zelita, Barata Baranaba, Melona Maka, Lomanizo Ota, Baraduzeleketi, Agotoria Matama, Yenamandia Lomone, Barasuze Etaya, Orobo Sekete, Baruske Pelina, Matatama, Yokabaria Doseke, Mosoko, Yapalote, Yaparote, Maluzegenoro, Akatoli, Gatabaradima, Epereganama, Melozenega, Aparadoke, Morabalata, Paranamata, Elaso Zekibo, Bratamalia, Godamia, Goradia, Karadia, Radasi, Mataria, Ebragadabaranamana, Yeseketepa, Barasuse, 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 Rupalatapa, Barasuse, Rapaligama, Barasuse, Rupalatapa, Yekomolomadi, Aparakotapa, Melonimokapa, Rasida Askate, Ebratabalata, Ebratabalata, Teleketeleka, Makozonomalata, Paraduze Ekoto, Makozuleka, Ibranamane, Obrania Malato, Teleketelekadama, Akota, Akota Malato, Apalatia Maragadama, Nagadamagaze, Ezokote, Makotinama, Abradonema, Ropotoloka, Megodiba, Ebredemoti, Gataparata, Barakotiba, Lekadanama, Eperenano, Masulemeka, Arabaseke, Elabasaka, Barazoselia, Barakadamalata, Grendelemeka, Elago, Elabalata, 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 Brasosekete, Paradoseliba, Ebrana Maragadamana, Presokotonapa, Perekonamarita, Masconementa, Macorabanda, Ecoparadose, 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 Paraconia Marania, Esuke Marata, Eparaconia Mata, Elamasoke di Mara, Rapananosque, Ibranamanda, Brekeshuka di Ma, Gota Maradama, Ekabaradama, Yasokota, Paracota, Elamande, Gota Marine, Elamande, Gota Marine, Elocosuse, Paraconamata, Elecosuse, Paraconarama, Elamanoske, Ebrakatapa, Manoketa, Reparasu, Yakanamata, Paracotekene, Osokota, Paracosetina, Ebanako, Jata Marania, Ezeketelema, Yatomolonta, Ebradamalia, Sokotopala, Paraconepe, Paraconepe, Mashokotopa, Yakanamanapa, Kotomarania, Makosunema, Rapananico, Perekosuke, Yako
Bregedemola, Bregedemola, Barosekete, Katabaranaba, Elama Sekete, Kotabaraba, Iparakota, Mashataba, Obaranose, Orabashataba, Yakadabana, Berekotabara, Ibranamata, Poresuse, Iparatosa, Paragadaba, Eperekata, Barosekete, Paragoneba, Paragoneba, Ekoboranaba, Mesunemata, Elumozukea, Erumozukea, Abradabani, Eramasokete, Makotolomota, Parakotemela, Muskobota, Parokinimo, Rakonipera, Rekenimoka, Lasekete, Kotonamanaba, Yekesukedeba, Katamananoche, Epagadabana, Benekotamana, Ibarania, Parakosekete, Parakonamari, Ebragadamana, Sheketebele, Obradatapi, Raparanosa, Mashodebata, Ekaparata, Parakonamane, Obragadamana, Ekomaranose, Oparanamanaki, Esokotamarabana, Yekedebelina, Parakosekete, Parakosekete, Ebragabanaba, Imotaliane, Elamasuke Atalapa, Peradose Libara, Roporina Marate, Obrana Marane Nonamo, Emanakota, Baranosekema, Ebranakota, Baranosokema, Ebranakota, Baranosokema, Elamasokete, Bratanamato, Rapadanama, Eperekata, Rakanamana, Elamasaka, Perakosha, Elemekiata, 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 Bratos de Perita, Brakatamaragana, Masokotoromoro, Pelakatamala, Elemekiana Maro, Preseketelegidi, Alimazo, Pretemelita, Makotolofa, Brekedomota, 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 Kataparagana, Mesukete, Lamoneketo, Ramoneketo, Katamarinata, Ebromolota, Beragozatena, Elimaganama, Yakataparapa, Elikanamana, Ela Susetea, Ela Katonimo, Aropiata Kada, Ebelina Mazaluze, Baragona Maranama, Yesekete, Parosekita, Katamanokema, Parosekete, Kotopratia Kotila Maas, Ilaka Zagada Baraganaba, Sekete Baraba, Makatoria Prakosika Agredia, Prekosukoto. Thank you, Jesus. Wewe ndio mmiliki wa madhabahu. Wewe ndio mmiliki wa madhabahu. Wewe ndio mmiliki wa madhabahu. Wewe ndio mwenye madhabahu hii. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ndiwe mmiliki wa madhabahu. Wewe ndiwe Mungu wa madhabahu hii. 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 Wewe ndiwe mmiliki wa madhabahu hii. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa kuturidhia. Asante kwa kutukubali. Asante kwa kuturidhia. Asante kwa kuturidhia. Wewe ndio mmiliki wa madhabahu. Wewe ndio mmiliki wa madhabahu. We give you all the glory. How shall it is? We give you all the glory. We worship you. You are worthy to be. We give you the glory.
You are worthy, Lord. Only you are worthy. You alone are worthy. You alone are worthy. You alone are worthy.
you are worthy. Lord, you are worthy of our praise. Your wewe ni mmiliki wa hii madhabahu. Wewe ndiwe Bwana wa hii madhabahu. Wewe ndiwe mchungaji wa hii madhabahu. Wewe ndiwe Mungu wa hii madhabahu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekufa akafufuka, aliyezaliwa na bikira, akakaa katikati ya wanadamu,
akafa na kufuka na akawachia watu wake Roho Mtakatifu. Wewe ndiwe Mungu wa hii madhabahu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ndiyo Mungu wa hii madhabahu. Wewe ndiyo Mungu wa hii madhabahu. Mungu wa vita. Mungu gawanyaye bahari, watu wako wakapita. Mungu angushaye kuta, watu wako wakamiliki nchi. Mungu naingia na watu wako ndani ya moto na kutoka nao bila madhara. Mungu unayewaepusha watu wako uliowachagua na gharika za maji. Wanatembea juu ya maji, wanaelea juu ya maji, wakati dunia ya watu wenye kiburi inaangamia. Mungu anayeweza kubadilisha hali ya uchumi kwa siku moja. Chakula kilichokuwa hakipo kikauzwa kwa bei rahisi. Mungu, wewe ndiwe Mungu wa hii madhabahu, ambaye kwa chupa ndogo ya mafuta unavijaza vyombo vyote vya mji mzima mafuta. Mungu wa hii madhabahu, na sisi tuwe ile chupa ndogo ya mafuta, ili kwa mafuta kutoka kwenye madhabahu hii, kwa mafuta kutoka kwenye watu wadogo sana wa madhabahu hii, wakajazie watu wengine mafuta. Tukawe ni wa sababu ya vyombo vya mji mzima kujaa mafuta. Mungu wa hii madhabahu, wewe ambaye konzi moja ya unga ilitosha kuwalisha watu kwa miaka 3. Mungu wa hii madhabahu, Mungu wa hii madhabahu, wewe ambaye kwenye kinywa cha samaki unaitoa fedha ya kumfaa mtu wako na kufaa wewe. Mungu wa hii madhabahu, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa zetu tulizokusifu jioni hii leo. Ndivyo ulivyotaka. Ndivyo ulivyotaka. Ndivyo ulivyotaka. Ndivyo ulivyotaka. Ndivyo ulivyotaka. Nasi tumekupa ulichotaka. Ndivyo ulivyotaka jioni hii ya leo. Nasi tumekupa unachotaka. Ndivyo ulivyotaka kutoka kwetu jioni ya leo. Haukutaka usikivu wetu ili useme na sisi. Haukutaka maombi yetu ili tusikilize, ila ulizitaka sifa zetu. Nasi tumekupa sifa. Nasi tumekupa sifa. Nasi tumekupa sifa. Nasi tumekupa sifa. Mungu wa hii madhabahu, ndivyo ulivyotaka. Ndivyo ulivyotaka. Basi ukafanya unavyotaka. Kwa kuwa tumekupa sifa, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ukatende katikati yetu. Ukatokee katikati yetu. Ukaturidhie kila mmoja wetu. Pokea sifa zetu. Ukazikubali sifa zetu, zikaingie mbele zako na damu ya Yesu Kristo. Sifa zetu ziingie mbele zako na damu ya Yesu Kristo, ili zifae kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Ili zifae kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Jina lako likainuliwe kwenye maisha yetu. Jina lako likatukuzwe kwenye kazi zetu. Jina lako likatukuzwe kwenye ndoa zetu. Jina lako likatukuzwe kwenye maisha yetu. Jina lako likapate sifa ya Bwana na sio aibu. Jina lako likapate sifa na sio aibu. Jina lako likainuliwe na sio aibu. Jina lako likatukuzwe na sio aibu. Asante Yesu kwa wema wako. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu. Unastahili kuabudu. Unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu. Unastahili kuabudu. Unastahili. Wewe ni
sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya amani yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya amani yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uzima wangu, unastahili kuabudiwa. Thank you. Wekea mkono jirani yako namna hii. I want us to in one accord tumpelekee Mungu sifa zetu. Come on. Everybody. Wekea jirani yako mkono begani. Oh, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Let's go left and right, come on. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uzima wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Now let's bring praise to him as one accord. Wewe ni sababu ya amani yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Lift up your voice, come on. Wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa. In one accord, lift up your voice. Wewe hallelujah. Halabarabisha. Unastahili. Wewe Bwana. Wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe Bwana, wewe ni sababu ya amani yetu, wewe ni sababu ya unastahili. Thank you Jesus. Bwana sema wewe ya maisha yetu, ya uzima wetu, wewe Bwana. Hallelujah. Everybody close your eyes and let's focus to him. Yeye ni sababu ya maisha yetu. Come on. Hey! Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe Bwana, hallelujah. Wewe Yesu, wewe ya uzima wetu, hallelujah. Wewe Bwana, kalabara
Wewe Bwana, wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa. Lift it high to him. Wewe Bwana, yes we can. Lift it high. Wewe ni sababu ya kariba la sota la mpaka kule nje. Hallelujah. With all your voice. Wewe Bwana, Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu. Hallelujah. Wewe Bwana, ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili let's give him praise. Wewe Bwana, hallelujah. Wewe Bwana, hallelujah. Pisha madhabahuni, pisha madhabahuni, pisha madhabahuni. Wewe Bwana, bila wewe sisi si chochote, sisi si lolote, ya uzima wetu. Wewe Bwana, hallelujah, uzima wetu. Spande madhabahuni, spande madhabahuni. Wewe Yesu, wewe ni sababu ya uzima wetu. Haleluya. Wewe Yahweh, wewe ni sababu ya haleluya. Wewe Yesu, wewe ni sababu ya haleluya. Wewe Bwana, wewe ni sababu ya uzima wetu. Haleluya. Wewe Bwana, haleluya. Wewe Bwana, ni sababu ya kila tulivyo. Unastahili, hey! Unastahili,
Yes, you are. Karibala sada. Unastahili Mungu wa madhabahu tunayoiabudu. Hallelujah. Unastahili Come on, lift it up to him. Unastahili. Nyosha mikono yako tu sasa. Wacha tumwabudu Bwana. Nani kama wewe Bwana? Unayewapa wanadamu neema na rehema. Kwako kumejaa neema na rehema. Full of grace and mercy. Rema. Come on. Sama. Rema. Hey. Wako Bwana. Umejaa rehema na sama.
grace. Hallelujah. Rema. Yes. That's all I wanna do today. Sifa na heshima ni za kwako, Mungu wa madhabahu. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe, anastahili sifa. Liinuke jina lako na sio majina yetu Bwana. Watu wakituona wasione majina yetu, walione jina lako. Limeinuliwa. Hallelujah. Jina lako
Thank you, Jesus. Bwana anasema hivi. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Bwana anasema hivi. Jina langu likiinuliwa kwenye maisha yenu, huhitaji kuinua jina la mtu mwingine. Jina langu likiinuliwa kwenye maisha yako, Yesu anasema huhitaji kuinua jina la mtu mwingine. Huhitaji kujipendekeza kwa mtu. Huhitaji kujitafuta kwa mtu. Mungu akanionyesha picha jinsi ambavyo wakati mwingine hata sisi watoto wake, sikiliza kwa makini maneno haya, wakati mwingine hata sisi watoto wake tunawabonyeza watu, tunawaambia watu nitaje kwa mkubwa, nitaje kwa mkubwa. Bosi wewe ukinitaja, unajua wewe una jina, nitaje kwa mkubwa. Yesu akaniambia, mwanangu sikiliza, mimi nikikutaja kwa Mungu inatosha. Najua unaweza kujiuliza swali, imetoka wapi mtumishi wa Mungu? Yesu akanionyesha kwenye neno lake. Akaniambia, je, hukumbuki kuna mtu Mungu alikuwa anasema amemfananisha na mti. Please listen to this. It's very important. Sikiliza hii. Tukumbuka kuna mahali Yesu alisema maisha ya ufalme wa Mungu yamefananishwa na mtu aliyepandwa kama mti, ambapo Mungu alipokuja, mmiliki wa lile shamba, wa ile bustani, listen to this. Alipokuja mmiliki wa bustani, akasema mti huu hauzai, tuukate. Mwangalizi wa ile bustani akasema, ninaomba uupe mwaka mmoja. Ninaomba uupe mwaka mmoja tu, nitaupalilia, nitautengeneza, utaweza kuzaa. Yesu akaniambia, mimi nisikilize, wasikusumbue watu wanaonekana wana hela na utajiri. Sikiliza, Mungu akitaka kuwakata dakika moja tu anakata. Dakika moja tu. Ndio maana kwenye hii huduma hamna mtu anayesifiwa kwa hela yake. Ndio maana kwenye hii huduma hatutaji kwamba huyu ndio tajiri kwa hii huduma. No. Kwa sababu tumejua aliyetupanda kama mti ni Mungu. Akitaka kutukata saa yoyote tusipozaa matunda, anatukata. Anatukata. Maelezo ninayokupa haya ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Nataka uyasikilize kwa makini sana. Akijisikia kukukata saa yoyote, anakukata. Yesu akasema, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie. Ni Luka 13 pale. Hata niupalilie. Kinachokufanya Mungu akuweke mjini ni kwa sababu Yesu amekupalilia, unazaa. Akikupalilia ukazaa, Mungu anakuacha ustawi. Baadhi yetu Mungu alishataka kutukatilia mbali, lakini kwa huruma za Mungu, kwa huruma za Yesu akasema uache mti huu. Akaniambia, mwanangu, sitafute kutajwa kwa wakubwa. Sitafute mtu yoyote akutaje popote. Na ndio ninachotaka kuachia jioni hii ya leo. Baada ya kumsifu na kumtukuza jioni hii, hiki ndicho anachotuachia. Mwaka huu ujasiri wetu usiwe kwenye nani atanitaja wapi. Anasema nikikutaja mbele za Baba inatosha. Tosha. The greatest blessing is to be known by God. The greatest blessing than all is to be known by God. Ndio maana anasema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu.
baba yangu atamheshimu. Baba yangu atamheshimu. Mungu akikuheshimu, Mungu akikuheshimu, anasema anatoa watu na kabila za watu kwa ajili yako. Watu wakikuheshimu wanaweza wakabaki na heshima yao na wakakusengenya. Mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Yohana 12:26. Mtu akinitumikia anifuate, nilipo nami mtumishi wangu atakuwepo. Hamweki mbali mtumishi wake. Unasikia hiyo? Anasema nilipo mtumishi wangu naye atakuwepo. Katika biashara zako, katika maisha yako, kwa uchumi wako, wewe ni mtumishi wa nani? Hata wakati tunaitumikia serikali with a consciousness, hapa namtumikia Mungu. Ndio maana malimbuko yetu, sadaka zetu, nyimbo zetu, mahubiri yetu, maisha yetu yote we dedicate kama utumishi wetu kwa Mungu. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nilipo mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Brothers and sisters, jioni hii ya leo hatukuja na maombi ya shida. Tulijikuta tu tunamtumikia Mungu wa kumsifu. Kwa sifa hii tuliyompa, akakuheshimu. Nasema baba yake akakuheshimu. Na baba akikuheshimu, baba akikuheshimu, Isaya anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Hakuna kitu kibaya kama Mungu akakudharau. Unaweza ukaheshimiwa na watu na Mungu akamkudharau. Unaweza ukaheshimiwa na watu na Mungu akakudharau. Mjini wako watu wana mbwembwe, wana hela, wana magari, wanaheshimiwa, lakini Mungu amewadharau. Mungu akikudharau na kufuta mara moja. Kudharau na kufuta mara moja. Maana for those of us ambao tumejua, ndio maana unaona hapa nikasema hauonekani kwa macho, lakini upo katikati yetu na kupisha. Madhabahu ni ya kwako, chukua sifa zako. I force my mind to understand that God is there. Unapokuja kwenye ibada, unapokuja mbele za Mungu na sadaka yako, unapokuja mbele za Mungu na maombi yako, unapokuja mbele za Mungu na sifa zako, have a consciousness na mpelekea Mungu. Hizi nyimbo tulizoimba hatakuwa tunaburudisha mioyo. Ndio maana unaona he took over the atmosphere. Ili Roho Mtakatifu atusaidie katika udhaifu wetu. Maana hatujui kuomba, kusifu, kuimba jinsi ipasavyo. Kwa Roho Mtakatifu akatusaidia kupeleka sifa mbele za Mungu. Ndio maana ghafla nguvu zake zikatujalia hapa, ili ziende mbele za Mungu. Utumishi huu tulioufanya, anasema mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Jiandae kuheshimiwa na Mungu. Nasema jiandae kuheshimiwa na Mungu. Nasema jiandae kuheshimiwa na Mungu. Akikuheshimu, anasema atatoa watu na kabila za watu kwa ajili yako. Anatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Uwe na uhakika kuna kabila la watu liko hapa mjini limewekwa kwa ajili yako. Kuna watu wako hapa mjini wako kwa ajili yako. The greatest blessing is to be known by God. The greatest blessing, kila mmoja wetu ajue, the greatest blessing is to be recognized by God. Yule mwangalizi wa shamba akasema, please, liache mwaka huu tu, nami nitaupalilia. Inawezekana baadhi yetu tumepewa mwaka huu tu. Waza watu ambao wako mtaani huko, wanajiona wana hela na maisha, lakini hawajui kama Mungu amewapa mwaka huu tu, au aliwapa mwaka jana tu.
That's why when you go before the Lord, break your heart. Anasema uache mwaka huu tu, nami nitaupalilia. Niutilie samadi. Niupalilie, niutilie samadi. Then what? Mstari wa 9. Nao ukizaa matunda baadaye, vema. La usipozaa, ukate. Manake Mungu anamwangalia Yesu, anasema nini juu yako. Mungu haangalii unajipendekeza vipi kwake. Mungu anaangalia recommendation ya Yesu. Ndio maana akanionya, akaniambia hivi, usitafute kujulikana na watu. Mimi nikikutaja mbele za Mungu, wewe uko salama. Mungu katika Yesu Kristo, jioni hii ya leo, yeye jina lake likiinuliwa kwenye mambo yetu. Yes. Unajisikiaje watu wakiangalia biashara alafu wakasema hivi, Yesu yuko kazini? Yes. Unaonaje mimi kama Pastor Tony nikisimama nikishika maiki, badala ya watu kusema pastor amehubiri ujumbe mzuri, watu watoke ibadani waseme hivi, Yesu alikuwa ibadani. Amen. Yesu alikuwa kazini. Yes. I want that life. I want to disappear. I want him to be known. Mimi nipotee, watu waseme Yesu alikuwepo madhabahuni, tulikuwa tukimwabudu, Yesu alikuwepo, Yesu alikuwepo. That's why nikasema no one should be there. Kwa kuwa yeye ni roho, alijua pa kukaa. Yes. Mwaka huu, Amen, atakutilia samadi. Amen. Mwaka huu atakupalilia. Amen. Na wewe utazaa. Amen. Na wewe utazaa. Amen. Mti uliopaliliwa, Yes. na uliotiliwa samadi unazaa matunda. Yes. Na mwenye shamba anapata faida ya yale matunda. Yes. Mwenye shamba anafanya nini? Anapata Anapata faida ya yale matunda. Kwa hiyo maisha yetu ni shamba. Yes. Sisi ndio mti. Yes. Yesu ndio mwangalizi wa shamba. Yes. Kwa hiyo Yesu anatupalilia sisi ndani ya shamba, anatutilia samadi ndani ya shamba, ili tuzae, ili maisha yetu, matunda tutakayozaa kwenye haya maisha, biashara tutakazozaa kwenye haya maisha, ndoa tutakazozaa kwenye haya maisha, Yes. kazi tutakazozaa kwenye haya maisha, kwa sababu ya samadi yake. Yes. Kwa sababu ya kupalilia kwake. Yes. Kuna kazi itazaliwa, kuna ndoa itazaliwa. Amen. Kuna faida zitazaliwa. Amen. Mungu akale matunda, Mungu akale matunda. Amen. Mungu akale matunda, Mungu akale matunda. Amen. Nani ameelewa hiyo concept? Kwenye haya maisha, Yes. sisi tumepandwa. Yes. Kwenye haya maisha kuna baadhi yetu tumepandwa ili tuzae. Yes. Mabiashara makubwa. Amen. Ili tuzae ndoa zilizo njema. Amen. Ili tuzae kazi zilizo njema. Amen. Ili tuzae maisha yaliyo bora. Amen. Anasema katika kila ambacho Yesu amekupanda. Yes. Yani Yesu aliyokupa, nataka jioni hii tumwambie, tia samadi. Amen. Kwenye lile duka langu tilia samadi. Amen. Lipalilie, liondolee linalozuia lisikue. Yes. Kwenye hii idea nilionayo, Yes. tia samadi. Amen. Palilia, ili vikikua. Ndio maana anasema hivi, ikizaa matunda, ukianza kula kwenye matunda, unaachwa. Ni hatari. Yesu akakutilia samadi, akakupalilia, biashara ikabloom, alafu usipeleke matunda. Usipeleke matunda, anasema anaukata. Ndio maana wako watu kwenye mwili wa Kristo waliinuliwa, wakakatwa. Wakakatwa. Discipline of a man hiyo. Akikutilia samadi, akikupalilia, ukakua, ukafanikiwa, ukainuka, kumbuka kumpelekea matunda. Kumbuka kumuonyesha ulichofanya na kazi yako.
Amen. Kuna wanawake wengine hawajazaa, wewe akikutilia samadi tumbo lako likazaa, yule mtoto mpe. Kuna wenzako hawajaoa, hawajaolewa, wewe akikutilia samadi, akikupalilia ukafaa kuoa, ukafaa kuolewa, ile ndoa mpe matunda. Amen. Mpe matunda. Do you hear what I'm saying? Yes. Mpe matunda ili ukimpa matunda akuache. Amen. Unakumbuka kwenye Biblia anasemaje? Yes. Alipokuwa na njaa Yesu akaenda kwenye mtini, alipokosa matunda akaulaani. Mungu asikose matunda kwenye maisha yetu. Amen. Matunda ni matokeo, matunda ni faida. Je, mimi nina faida kwenye ufalme? Je, mimi nina faida kwenye Ukristo huu? Nina faida, sio nafaidikaje? Nina faida. Yaani ufalme wa Mungu una faida na mimi. Hiyo biashara yako ina faida na ufalme. Ufalme unapata faida. Hiyo ndoa yako ufalme unapata faida. Je, wewe na mwenzako mnamtumikia Mungu? Mungu aone hii union hii. Haya mahusiano haya. Naona kabisa nafaidika humu ndani. Naona kabisa nafaidika. Hawa wawili wakisema tunafanya jambo fulani, wanafanya kwa ajili yangu. Wakisema tunafanya jambo fulani, wanafanya kwa ajili yangu. Je, Mungu anapata faida? Akikosa matunda anaulani. Wako watu wa Mungu ambao wanapoteza mtaji wa milioni 700, milioni 900, bilioni kwa sababu Mungu ameona mtini umemea, unafurahisha, lakini hauna matunda kwake. Hauna matunda kwake. Majani mazuri, unapendeza. Watu wanasema aisee huyu ndugu amebarikiwa, aisee huyu ndugu ameinuka, aisee huyu ndugu Mungu amemfaidisha, lakini hauna matunda kwake. Jioni hii ya leo, yes, tuondoke na kitu kimoja. Tumemsifu, tumemwabudu, yes, tumemtukuza. Yes. Yesu anasema Baba yangu akikujua, yes, ni heshima. Amen. Watu wa Mungu, kwa neema ya Mungu mimi rais wa nchi ananijua. Akikutaka, akikuita ni heshima. Lakini akisema simtaki huyu, ni kuhakikishie watu wa vyombo vya usalama watakupoteza ndani ya dakika hii. Unapotea tu, mtumishi wa Mungu. Ndivyo Mungu alivyo. Ikiwa mkuu wa nchi ya wanadamu anaweza kuwa na nguvu kiasi hicho kwamba akikuheshimu yeye, kila mahali anaendozi jambo lako. Unajua rais akikutaja mahali, rais akikuzungumza mahali, au rais akiwa anazungumza kwenye speech yake alafu akasema hivi, ninaomba mawaziri na watu wengine wote mumwangalie ndugu huyu, lolote atakalohitaji mpeni. Waza Mungu mbinguni. Ndio maana akikujua yeye ataenda kwa watu fulani, atawaambia hivi, lolote atakalotaka mpeni, lolote atakalotaka mpeni. Haleluya! Amen. Akitufahamu Mungu, yes, ni baraka. Amen. Akitufahamu Mungu ni baraka. The greatest blessing is to be known by God. Amen. The greatest blessing is to be known by God. Imagine Yakobo na Esau. Yakobo Mungu anamjua, anasema huyu ndio nimemridhia, huyu ndio atakuwa mkubwa, huyu ndio atakuwa na nguvu, japokuwa amemwisho kuzaliwa, lakini ndio nimemtaka yeye. Esau ni mfanyakazi, anapambana. Esau ndio aliyetaka kupewa baraka, lakini saa ya kubarikiwa ilipofika, Mungu akasema unijui mimi. Ninambariki nimtakaye, na muinua nimtakaye, na mtaja nimtakaye. Saa ya baraka ilipofika, Yakobo anaachilia baraka. Esau alipokuja, niliyapenda yale maneno niliyasema asubuhi. Akasema nimempa ndugu yako manono ya mvinyo na nafaka. Amepewa, hajatafuta. Anasema nimempa ndugu zake wamtumikie. Nimembariki, na nilipombariki nimembariki hana kufuta, nimembariki kweli kweli. Nimembariki na hatabarikiwa. Anasema nimempa watu wamtumikie. Unaelewa maana yake? Huyo ni mwanadamu, kampa mwanadamu mwenzie. Vipi kuhusu Mungu akikupa? Yes. 2026 Mungu atatupa watu watutumikie. Amen. 2026 Mungu atatupa nafasi. Amen. Atatupa fursa. Amen. Jiandae kutiliwa samadi na Yesu. Amen.
kila tunapokuja mbele zake, kila tunapokuja kumwabudu, Yes. kila tunapokuja kuimba, kila tunapokuja kwenye ibada, njoo kwa furaha, njoo kwa ujasiri, kwa sababu unajua nakuja kutiliwa samadi, nakuja kupaliliwa ili nizae matunda. Amen. Nyanyua juu sadaka yako. Kuna haja ya kufundisha. Yesu ameshatuhudumia. Amen. Ili iwe kwamba ni yeye alituhudumia. Sio hekima mimi kufundisha. Ni kukosa nidhamu. Yesu ameshahudumu. Alafu na mimi nakuja kuhudumu ndani yake. Mimi na Yesu, nani Yesu? Haka. Kwa nini niguse utukufu wake? Wacha leo tuondoke na kitu kimoja. Story ya kwamba tulimwabudu, tulimsifu. Na ujumbe aliotupa, akitutaja yeye kwa Mungu inatosha. Na hawezi akatuambia hivyo. Hawezi akatupa hili neno kwamba nikikutaja kwa Mungu inatosha. Maana yake leo ametutaja. Amen. Si unajua Mungu hatujui Hamjanielewa. Hamjanielewa. Please, wakati unachukua sadaka yako sikiliza anachosema. We are within time. We are living very early today. So just listen to me. Mwambie yako unajua Mungu hatujui. Sema how. Mungu anatujua sisi akitambulishwa na Yesu. So imagine wewe ni baba. Yes. Marafiki wanaosoma na mtoto wako wanawajua? Hapana. Wewe ni mama. Marafiki wa Elifina wanawajua wewe? Lakini siku akiwaona Mlimani City, wewe unaweza kuwa umemshika mkono namna hii. Si ndio? Umemshika mtoto wako mkono mnaingia. Siku akimwona rafiki yake anamwambia mama, that's my friend. Yes. You know what you will do? Utasimama, utaenda utamsalimia rafiki yake. Si ndio? Yes. Mungu alimtuma Yesu huku. Aje duniani akae na sisi katika mwili. Alipokaa na sisi katika mwili, Yesu ni mtoto wa Mungu. Akatufanya na sisi kuwa watoto wake. Kwa hiyo akienda mbele za Mungu anatutambulisha. Amen. Baba, huyu ni Filomena. Unamwona huyu anayecheza hapo? Huyo ni Hidaya. Unamwona huyu anayeimba hapo? Baba, huyo ni Jiana. Yes. Unamwona huyu anayeomba hapo anaimba, anacheza? Huyo ni Hansi, huyo ni Cheche. Unamwona yule pale anapiga kinanda? Huyo ni. Imagine God is knowing our names. Yes. Jesus is introducing us. Amen. Yesu anatutambulisha. Amen. And then lazima atamuuliza, what can we do for this one? Ndio maana nasema hivi, ukinionea haya mbele za watu, now it makes sense, Yes. Ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba. Yes. Maana yake nini? Kama mtoto wako amekuwa akiudhiwa au akiwa bullied na yule rafiki yake wa shuleni, akikuona cha kwanza atakachokwambia mimi, this guy is very bad. I don't like this one. Kwa nini? Anaweza kueleza madhaifu yake au anachomfanyia. Kama ni mzazi usiye na subira, unaweza ukamfuata mama yake au ukamfuata yeye mwenyewe ukamnyosha. Imagine Yesu aseme hivi, najua huyu amekuja mbele zako lakini ananioneaga haya kule duniani. So just leave him. Now imagine what we have done today. The blessing that you have today. Yes. Yesu amekutambulisha kwa baba yake. Amen. Nikwambia kingine? Yes. Ametambulisha na kile kiduka chako cha pale mbeni pale. Amen. Amemtambulisha baba, amemwelekeza baba duka lako lilipo. Amen. Nawaambia kweli hiki tulichokifanya tutaona kwa ishara. Amen. Leo sio Jumapili. Yes. Leo ni Jumatano. Lazima hizi heka mbinguni wapata taarifa, ni nani hawa? Yes. Mimi nimezoea kupata staili hii Jumapili, ni nani hawa? Yes. Yesu ametuintroduce, ni watu wa Mkuyuni wale. Amen. Akiulizwa ni wafanyeje, atasema baba mwaka huu ni mwaka wao wa kibali. Waongeze, wape kibali. Amen. Wape wateja. Yes. Wape fursa. Sema asante Yesu. Asante Yesu. It must bring sense. It must bring logic mbele zake. Hallelujah. Amen. Mungu akubarikie na kulinde. Amen. Mungu akuangazie nuru ya uso wake akufadhili. Amen. Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Amen. Akatutambulishe kwake. Amen. Jina la Yesu likatutambulishe mbele zake. Amen. Saa yoyote tutakapoenda mbele za Mungu, Yes. tusiwe wageni. Amen. Maduka yetu yasiwe mageni mbele zake. Amen.
Saluni zetu zisiwe mageni mbele zake. Amen. Ofisi zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Makampuni yetu yasiwe mageni mbele zake. Amen. Mashamba yetu yasiwe mageni mbele zake. Amen. Vibanda vyetu visiwe mageni mbele zake. Amen. Restaurant zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Proposal zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Idea zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Elimu zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Shule zetu zisiwe ngeni mbele zake. Amen. Mahusiano yetu yasiwe mageni mbele zake. Amen. Akatutambue. Amen. Akatutambue. Amen. Akatutambue. Amen. Na huduma zetu akatutambue. Amen. Na kazi zetu akatutambue. Amen. Imagine this. Unaenda kwenye ofisi fulani ya serikali, alafu unasema fulani amenituma, waziri fulani amenituma, au mheshimiwa rais amenituma. Alafu inapigwa simu Ikulu, anasema tumjui huyo. Unafukuzwa. Lakini imagine unafika pale na kabla hujaongea unasema mimi ni mgeni wa mheshimiwa rais. Alituambia. Yes. Alituambia. Umefika tu hapa Dar es Salaam, umefungua duka. Mungu alituambia utafungua duka hapo. Amen. Mungu anakutambulisha mwaka huu. Amen. Nasikia sana hiki kitu, nafikiri umekisikia, nimekisema sana tangu tumeanza kwamba mwaka huu Mungu anatutambulisha. Amen. That's what will happen for you. Amen. Don't worry that in this city nobody knows you, you don't have enough connection, you don't have enough people. Labda umetoka mji ambao ni mbali na Dar es Salaam. Listen to what the Lord is saying. Inawezekana wewe uko Mbeya na hamna anayekujua. Inawezekana uko Dodoma na hamna anayekujua. Inawezekana uko Iringa hamna anayekujua. Inawezekana uko nchi ya kigeni hamna anayekujua. Sikiliza, asema Bwana wa majeshi. Mimi niliyemtambulisha Yusufu kwa Farao nitakutambulisha na wewe. Amen. Mimi niliyemtambulisha Abraham kwa Farao nitakutambulisha na wewe. Amen. Mimi niliyemtambulisha Isaka kwa mfalme wa Gerari nitakutambulisha na wewe. Amen. Mungu anakwenda kutambulisha. Amen. Jina lake litukuzwe na sifa ziende kwake. Amen. In Jesus name. Amen. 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 Tamtolea Mungu sadaka zako, alafu utaenda nyumbani. Na kwa wale ambao tunasikiliza kwa njia ya redio, namba zetu za kutuma sadaka ni 0713702187. Mungu awabariki. Ataendelea kustaja mtumishi wa Mungu. Ni waruhusu watu wa Mungu mwende nyumbani. I love you guys.